Flipo, nita jalala napokea kila taka. Flipo ni nanja, kesho ni napa. Nita jishangaa muda kikosa kara. Nisikia madalali tayari wanenadi. Kazi yangu safi sema propaganda tele. Cheti cha uzalendo na kifanya pasporti. Eti chupi ni vazi sema aliko wazi. Flipo wana mauza. Ni kijana mcha Mungu, respect sa good. Jaha Rastafara, Allah Akbar. Haki ya mama, haki Mungu mkubwa. Flipo. Flipo. Flipo mwenye iko ndani ya mjengo. Anasema wanamuita Flipo. Yana natupa mistari, kutupa mistari, design ya kina kaligrafu wale na waeka china na wakandamiza. Sio Flipo? Human, kabisa, kabisa. Eh, hey, umziki bwana, vilu na vyotua bwana, punchlines kila mahali yani. Bwana, Nguma yeye anajulikana kama mkali wao. Labda ni kuhusu nini? Kuhusu mkali wao. Leo tunajua jamaa anajiita mkali wao. Sasa ngoma yako mkali wao imetoka wapi? Okay, ngoma ya mkali wao ni ngoma ambayo nimeandika sana ukilinganisha na ngoma nyingine ambayo nimefanya. Na ni ngoma ambayo ime ni kama ni summary ya tuseme life ya hustler, life hustler inaenda vipi. So ngoma mkali wao ukisikia hapo ndani utasikia tu story about a hustler, life yake venye naenda, mtu akupenda tu psych. Things like that. Wewe pia ni hustler? Mimi ni hustler, nimepiga hustle mbaya sana. Hustle kama gani? Mimi nimepiga hustle nyingi tu, nimekuwa like, nimekuwa watchman unaitwaje Mamba Village. Nilikuwa nikilinda mamamba pale na lajua ya miti. So, kuonyesha kuwa wewe basi una confidence, wewe za kuwata shujaa wewe. Inawezekana. Unalinda mamba. Alafu wajua mimi nilivyosikia hiyo title ya kwamba mkali wao Flipo, mimi nilifikiri hiyo nyimbo kwamba ulikuwa ni kama unajisifu wewe mwenyewe. Hiyo ngoma kwa kweli kuna kujisifu ndani. Ndiyo. Lakini sana sana nimeka tu summary ya life yangu tu. Hapo utapata tu message nyingi ya life yangu. Alafu pia hii nyimbo uliandika mwaka gani vile? Hiyo ngoma niliandika 2018. Nikaichora 2018, lakini sasa nilikuwa nikichora, nilikuwa nataka nikiachilia ngoma, yeah. Niachilie ngoma ambayo imeandikwa na ngoma ambayo imekamilika. Na labda kutuelezea kwa kifupi kurap ama vipi kuanza kupiga muziki haswa, umeanza mwaka gani vile? Okay, Flipo. Katika muziki, nilianza muziki nikiwa mdogo sana. Lakini nilikuwa mdogo sana, nilikuwa primary. Ndio. By that time nilikuwa na boy mwingine kwa tukiandika. But haikuwa serious, nilikuwa naandika na sahau kama nafanya mziki, narudi shule. But sasa as time goes by, nika realize too, this is something inside me, acha nifanya mziki. Bila yao labda kuna mtu mmoja ni msanii ama ni mwanamziki, kwani kwenu iko vipi vile? Kwetu mziki umefanywa, hasa upande wa mama, niko na mjomba amepiga mziki, mjomba Shauri, amepiga mziki sana, niko na kazi na amepiga mziki, lakini nilikuwa tu ni mziki, kupiga mziki hivyo kimtaa, like kujibamba. So nika pick up, nikaona pia tunaweza, we can take this thing somewhere. Safi kabisa. Labda majina yako mawili ama matatu ambayo yako katika kitambulisho ni gani? Majina yangu kamili ya kwenye kitambulisho, cheti cha uzalendo, ama huduma namba, naitwa Morris Gambo Munga. Morris Gambo Munga, Safi kabisa. Alafu pia karibu sana katika studio zetu na katika chuo chetu cha multimedia. Asante. Na labda unaweza taja miaka yako onea? Miaka yangu. Okay. Ninaweza tu nikataja juu si kitu cha kuficha. I'm 20. Sisi maboy child, we don't care. Mademo kidogo. I'm 20 years. Oh, you're 20 years. Yeah. Na vile umesema umehustle. Nimehustle, nimechapa hustle mbaya mwanzo 2018. Hiyo 2018 kuanzia January hapo. Na nikikuwa high school, buda nimechapa hustle mbaya sana. Hakuna kitu utaniambia juu hustle. Na labda sababu kubwa ambayo ilifanya mpaka wewe ukaanza kuhustle ni nini? Sababu ya kufanya hustle, mimi tu nilirealize kwamba mimi bana, mimi ni mwanaume, alafu nilikuwa niko home. Si kwamba eti kila kitu kiko sawa. So inabidi tu najituma kama mwanaume, unacheki venye utapeleka mimi zako. Si kila kitu utategemea home, kila kitu. So nikasema mzee, nilianza hustle nikikuwa kitu 16 years, kwa napiga mijengo hivyo. So nimeishi hiyo life sana. Safi kabisa. Na labda wewe kama artist, mbona uliamua kuchagua kufanya muziki na si comedian ama si actor? Mbona ukaamua kuimba? Okay, mimi ni mtu ambaye nimefanya vitu vingi.
comedy nilifanya nikikuwa high school, hata nilikuwa comedian poa sana, but haikuwa kitu nilikuwa nataka niendeleze. Nilipenda sana muziki. Kumaanisha za tuchekesha. Kuchekesha. Eh, vichekesho tuseme nimevisahau. Lakini tutakupa muda utuchekeshe hapo baadaye. Itatokea tu ndani kwa ndani nitachekesha. Labda kwa sasa una ngoma ngapi na audio ama video ngapi? Okay, kwa sasa nimefanya ngoma mbili ambazo ni rasmi. Alafu bado ni audio, bado tunafanya mipango ya kufanya video. Labda kama kuna mtu atataka kusikia hiyo nyimbo, unaweza mpatia nini social media zako handles? Muziki akitafuta Flipo KE atapata hizo ngoma mbili. Kwa mdundo.com bado hizo ngoma atazipata, jina ni lile lile Flipo KE. Na maybe akitaka labda kuwasiliana na Flipo, basi itabidi amekuja amenitafuta IG, Instagram at Flipo KE. Atanifuata Facebook at Flipo KE. Bado jina ni lile lile moja, sikutaka kuweka majina mengi ndio niwachanganye. Na hizo ngoma mbili zote tu umeimba wewe peke yako, hujashirikisha mtu? Hii ya kwanza Mkali Wao niliimba peke yangu, lakini ya pili nilishirikisha mwenzangu ambaye alikuwa ni kama aliniongoza, tuseme ni kama alinionyesha njia. Nilikuwa kweli nina passion ya muziki, nifanye muziki, lakini sikuwa najua hata studio nitafikaje. So nikaona tu jamaa in memory, acha tufanye ngoma ndio nitamkumbuka kwa watu. Anaitwa nani? Anaitwa Illest Kid. Illest Kid. Yeah. Na labda wewe ungependa sana kufanya na collab msanii gani wa Kenya? Hapa Kenya msanii ambaye ningependa kufanya naye collab, labda tuseme sija structure. Juu kuna wasanii nishajaribu kuwafikia lakini hawaja ni respond. Ama tuseme nani ndio role model wako? Role model wangu wa muziki. Hapa Kenya hakuna role model wangu wa muziki. Nani basi kutoka nje? Role model wangu wa muziki anatoka Bongo. Huyu jamaa anaitwa Juma Jux. Juma Jux. Lakini anafanya hip hop. Ndio afanya hip hop. Kuna vijana ni inspire sana katika music. Lakini mimi udhani kwamba role model mtu hutaka kuwa kama role model wake. Sasa sijui labda ni na ngoma ambazo Filipo anafanya, wasiliana nasi kutumia nambari 0741 090410 ama kipenda 0741 090410. Pia unaweza tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0745346246. Katika lugha ya kizungu ni 0 0745346246. Team SMS unasemaje hapo? Team SMS hapa wengi wanaongelea ile mada yetu, ambapo kuna mmoja anasema kwamba usidharau gogo lililokuvusha mto Ken. If you do love the girl who made you a star, go on with her. Her age doesn't matter. Ken, better the devil you know than an angel you don't know. Please don't break the heart. Please don't break the heart of your first love. Huyo wa bosi. Haki ya mama, haki Mungu mkubwa. Ananiita Flipo. Flipo. Flip flip jambo. Nikilia ina jambo. Mambo. Kauli ya mjambo. Kazi jozi zina mambo. Mambo. Raza meni dampo. Sometimes na shangaa kama na kichani ya kiki marafiki, lazima hii itatimia tena kwa nguvu kali kama stroke au bangi. Chakum sio matusi, Lingala zilitufunza hata awe mfupi baba haituba mdogo. Starehe ya chupa ifanyii sakafuni, rubi za makuchali kudhani kwetu rijali. Tunapojali sana ndipo jali utokea. Hata awe mfupi baba haituba mdogo. Hayo na hiyo kali. Hayo na hiyo kali. Mina kwa mbani metoka kwa nisa mingi hapa. Nasikia moto. You are hot. Kiyaja wa mfuzi ya iti babdogo.